Kati wewe. Wale wako hapa katikati ya uwanja, tafadhali tusonge pale katikati ya uwanja. Wote peke yake ndio tunataka hapa. Tusonge kando. Wekaeni chini. Kaa chini. Kaprasi, kaprasi. Aya, silence. Silence, silence. Kapteni ya KDF. KDF uko tayari, kapteni, coach. KDF kuachilia kamba kidogo. Kuachilia kamba kidogo. Kuachilia. KDF kuachilia. Leta kamba wa KDF. KDF leta kamba. Leta kamba. Hao ni wa polisi. Polisi wamechukua. Polisi wamechukua. Inaonekana mgeni wetu heshima atendesha watu wake vilivyo. Itabidi Captain Wekesa saa alishe wake pia vile vile. Watu takula. Hatima na mchawi. Ameroga tuko na mchawi. Ya tuko na mchawi. Tukae chini tena. Natukula mloga watu. Kai, kwani hata jana walikuwa resistance. Wewe kini. Ya wewe kini resistance kwa mungu jana waliweka resistance. Wewe nani? Wewe. Wewe, na msimamishe kidogo. Msimamishe kidogo, msifuta watu, msiharibisha watu bwana. Wewe. Wewe, msimamishe kidogo. Wewe. Nataka usikie sauti. Woo! Saudi!